Jambo yenu wandugu wapenzi, karibu kufata habari Swahili. Uzinduzi rasmi wa kampeni za uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa manispa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaanza Jumatano hii Desemba 4, 2023 utakamalika 3 Desemba 18. Ilitangaza na CENI Jumapili Desemba 3 katika taarifa wa vyombo vya habari. Fateni Otis Nyombo. Iliyotangazwa rasmi ya tume huru ya kitaifa ya uchaguzi CENI ya kampeni ya uchaguzi ya madiwani wa manispa. Kampeni hii itamwa katika manispa 24 ya jiji la Kinshasa peke. Itaisha Jumatatu Desemba 18, 2023 saa 6 usiku kwa saa ya hapa nchini. Ni vyama vya siasa na makundi ya kisiasa tu na wagombea binafsi au wawakilishi wao ndio wameidhinishwa kuanda mikutano ya uchaguzi. Wana uwezekano wa kuomba msaidizi wa maajenti wa PNC ya polisi ya kitaifa ya Kongo kuhusu diwani wa manispa kwa jumula maombi 1031, kuhusu diwani wa manispa kwa jumula maombi 1031 na 234 yalitambuliwa wakiemo wanaume 17663 na wanaume na wanawake 13571. Diwani wa manispa ushiriki katika uchaguzi wa madiwani wa jiji na meya na ujadili maswali kadhaa kuhusu masilahi ya manispa kama vile usafi, taa na mengine. Rais wa ECID Martin Fayulu, mgombea wa uchaguzi wa urais wa Desemba 20, alisafiri weekend iliyopita kwenda katika mji wa Bunia, Ituri na Kalemi katika jimbo la Tanganyika. Bado ikiwa ni sehemu ya kampeni zake za uchaguzi, rais anayemaliza muda wake anashambuliwa usimamizi mwenye sifa ya ubadhirifu wa fedha za umma. Mufate. Kampeni za uchaguzi zinaingia wiki ya tatu tangu kuzinduliwa kwake. Mgombea urais Martin Fayulu bila kuchoka aliendelea na kampeni zake za uchaguzi Jumapili Desemba 3. Alikuwa katika jimbo la Tanganyika katika mji wa Kalemi. Wakati hotuba yake, Martin Fayulu aliwakili wananchi kuenda na kupiga kura kwa wingi Desemba 20, huku akiwataka wawe washo na wageuze ibara ya 64 ya katiba iwapo ushindi wao utaponiwa, kama kila mahali ambapo mgombea nambari 21 alimshambulia Felix Tshisekedi na kumwita hatari kwa inchi hii. Katika eneo hili la inchi, Fayulu pia aliahidi kupata uadilifu wa kitaifa na kupambana na ukabila. Kabla ya Jumamosi Desemba 2, Martin Fayulu alikuwa Uvira na Bunia ambapo alizungumza dhidi ya ufisadi na wizi endelevu wa mali ya serikali nchi DRC. Huko Bunia alisaidia watu waliohamishwa kutoka eneo la Kongozi, na pia tulifunza kuwa Jumapili Desemba 10 atakuwa kwenye uwanja wa mashahidi huko Kinshasa. Na mgombea urais namba 4 Delice Sanga Ipungu hatimaye aliamua kufuata mgombea Moise Katumbi ambaye alijiweka kando na kujitoa. Delice Sanga analalalishwa chaguo ili katika kipengee ili mufati. Mugombea Moise Katumbi alijaramisha na mashariki zaidi. Baada ya Augustin Matata Ponyo, Seth Kikuni, Frank Diongo walijiondoa kwenye kinyanganyiro cha urais Desemba 2023. Nizamu ya Delice Sanga kurejea nyuma ya mugombea namba 3. Delice Sanga alieleza sababu zilizomfanya ajiunge na Moise Katumbi. Lakini jambo moja ni yakina, hakuna kitu ambacho bado akijifanikiwa katika mchakato huyu wa uchaguzi.
Kabla ya bari ya mwisho ilionekana kufanya kazi, jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki iliamua kutohudia mamlaka na kuanza kuondoa DRC jana Jumapili Desemba 3. Kundi la kwanza la wanajeshi 100 wa Kenya kutoka katika jeshi la kikanda ambao pia linajumuisha wanajeshi wa Uganda, Burundi na Sudan Kusini waliondoka eneo ili kutoka uwanja wa ndege wa Goma kuelekea Nairobi. Mufati. Badala ya kuwalazimishwa kuweka silaha zao inchi kufuatia makutano wa kilele wa EAC, Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki, uliofanyika Novemba 25, shiriki ya ILO la kikanda litangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba DRC aiongeza tena mamlaka ya jeshi la kikanda zaidi ya Desemba. Tarehe 8/2023 kuondoa huku kwa wanajeshi wa Kenya kuna kuja huku mapigano wanakiendelea kati ya M23 na jeshi la Congo ilikisaidia na wanamgambo wanajionesha kuwa ni wazalendo. Mwanajeshi wa Kenya kutoka kikosi cha kanda aliwaua Oktoba 24. Mwisho pia unashutumiwa kwa uzembe na Kinshasa inaomba kuondoka kwake kuamura, lakini kuharakishwa kutoka Januari 2024 MONUSCO inajumuisha karibu 14. Tuishie na ufikiaji wa wilaya ya Ebora katika ya Ewabora katika manispa ya Kapemba katika jiji la Lubumbashi ni mgumu sana. Hii ni kwa sababu ya uaminifu wa hali ya juu sana wa mamishipa fulani kuwa ambao inaongeza kwenye koa hii ya jiji. Njia kadhaa zimekufanikwa na mashimo madimwi ya maji yaliyotufanya na matope ambao haya uhufu magari na pikipiki ufikiaji rahisi wa kitonji iki. Mufati. Iko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luano katika manispaa ya Kapemba uko Lubumbashi, wilaya ya Ewabora iko katika hatari ya kutengwa ikiwa kuna kitakachofanyika kukarabati barabara njia za Nyembo, Arokarias na Destinateur ambazo zote ni njia kuu za kufikia katika mtaa huu azipitiki. Sisi tunashinda kwa kutembelea kucha kushinda kile hata kama namlipisha 2000 francs kile yeye kuna ria na yeye matesi kama tunamlipisha 1500 anaria sina shetu na ngaria balabala ipandisha bei ni mambo mengine kama tunabeba bei normal na shia tupatie parce que angaria paka hivi mai. Ili kufikia nyumba yako au kwenda mahali pako pa kazi imekuwa ni maumivu ya kichwa kwa watumiaji wa barabara na pia kwa wakazi wa wilaya ya Ewabora. Hata hivyo mishipa hii ilipaswa kuwezesha upatikanaji wa wakazi wa eneo hili katikati ya jiji bila kupitia barabara ya uwanja wa ndege. Wima ni go hii ya kira hapezi kuwa barabala ya hiki. Hapezi kuwa barabala hiki. Katengeneze kwe barabala. Safe 3 ans. Barabala hiki mwii eta hii ya delabrement mwa 3 avancé. Kutopitika kwa barabara za wilaya ya Ewabora kumewasukuma baadhi ya madereva kuongeza bei ya usafiri wa mabasi ayo ili kufika wilayani hapa. Kostani dereva wa basi anasema hali ya barabara ndiyo iliyomsukuma kuongeza bei ya usafiri. Isha kufa sana. Inakufa tema sana. Kakubwa wangare kwa barabara hii. Hakuna namuna. Isha kuna pika tema sana kuchavu nini. Kiwango cha uchakavu wa barabara kuu za kufikia wilaya ya Ewabora kinahitaji uingiliaji wa dharura wa huduma zinazofaa ndani ya muda unaofaa.
Wandugu wapenzi, tunafika kumwisho ya habari zetu. Aksanti kwa kutufata na endelea kufata utoaji sondage election 2023.